Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiye kupenda wala kwenda naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife kwangu, hukutaka hukupenda nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife kwangu, hukutaka hukupenda nidharirike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taitafuta. Unamaanisha unachokizungumza? Sio namaanisha, na ushahidi ninao. Lakini pesa ipo? Pesa anazo, tena anaonekana sio za walimaharage, VVIP, yaani meza moja tu atano. Pauman, maliga nguvu, chimama. Ya mani pesa hizi tatuwa. Mesa zimadizo. Mzee, hii uhakika sana. Hii uhakika. Na kama ingekuwa na makando kando, singefika kwako. Singefika. Na kitu kingine sasa, muaji. Natoka hapa hapa kijijini kwetu. Atakaa hapa hapa. Ngoja kwanza. Sasa hebu unaambia anaitwa nani? Huyu bwana. Sasa kama ingekuwa mzee wa mwaka 2030 huko, singemfahamu. Ila wewe kijana wa zamani anajua kabisa utamjua. Sana. Huyu bwana sana. Anaitwa Raimondi. Raimondi mtoto wa mzee Chivalo, mzee fulani alikuwa nakabondeni hapa. Hapa bondeni hapa. Alikuwa maarufu sana kwa kilimo cha miwa. Unanichanganya hapo kidogo. Babake alikuwa anaitwa nani? Mzee Chivalo. Chivalo. Maarufu sana kilimo cha miwa. Sasa waliemeaga mjini na kachini iliyopita. Kama umenikumbusha mbali sana. Mzee Chivalo. Mzee Chivalo. Sasa yule sio Chivalo. Anake yake yake. Sisi tulikuwa tunamuita mzee wa miwa. Mzee wa miwa. Sasa yule mabwana alihamia mjini miaka 20 iliyopita. Sasa kijana wake sasa ndio huyo anataka kumuoa binti yangu. Sikuja hapa ili tulumbane wala kukumbushia na yale yaliyokushapita. Umenikuta na mwanaume. Umenifumania. Nimeseksi sija seksi, wewe hayakuhusu. Wala sio kazi yako. Nilichofuata mimi hapa kwako ni pesa. Sio kingine. Sina pesa. Yaani pesa hauna. Muonekano huna. Mapenzi hujui. Halafu bado wewe unanidengulia dengulia. Hivi isingekuwa hisani yangu, wewe ungepata wapi bahati ya kuitwa mpenzi mpaka sasa? Sawa. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ndio. Jambo zuri lenyewe, jambo hili si lango peke yangu. Ngoja nilifikishe kwenye wizara maalum tukalizungumze. Nikizungumza wizara, sijui unanielewa hapo? Nakuelewa. Unanielewa vizuri sana. Nikalifikishe kwenye wizara pale tulijadili. Sawa bwana. Tukishajadili majibu utayapata bwana. Sijui unanielewa bwana? Basi haina shida bwana. Na kitu kingine sasa. Unajua hiki sasa hiki tutakuongea kidogo, tupunguze sauti. Na unajua kijini ambapo kuna wanakunja. Kunja lombaya. Wanalombaya sana. Sawa kidogo. Kumbe na umeliona eh? Tupunguze kidogo sauti. Sasa yule bwana mjini kule sio mwandazimu tu, au chizi anazurura zurura tu, ana shughuli ya kufanya, au yeye kawateja anapiga debe stendi. Yule bwana msomi, na sio kusoma tu, kasoma elimu ya juu. Umeona bwana? So msomi bwana, kaajiriwa anafanya kazi maofisini. Acha we. Umeona bwana? Yaani kwa kupunguza mdomo mdomo maneno, yule bwana ana hela. We. Ana hela. Ana hela.
Kwa hiyo kaajiriwa. Anafanya kazi wapi? Kwenye maofisa serikali haya. Serikalini. Zile gari za nani na nini zile sijui. SK sijui. Zile zote zile anaendesha. Au anaendeshwa? Yule bata kwa bosi maana akasoma. We. I said na bahati. Fadhali. Bahati sana. Hey. Yaani bahati hiyo unajua ilimpata nani yani? Ilimpata ndugu yangu. Aligongwa naye aligongwa na mzungu. Bas we kijiji kizima watu walifurahi sana. Kugongwa na mzungu nafikiri masia. Ah, kugongwa na mzungu sio shughuli ndogo. Basi sawa mimi nimekuelewa bwana. Ah, ni kweli. Basi tutawasiliana bwana. Ah, haya bwana. Umesema ana nini? Ana mzigo. Ana hela. Mzee usiniangushe kwenye hiyo. Basi haina shida bwana. Haya bwana. Ah, na kitu kingine? Au basi acha tu basi. Hivi ukiniangalia na hadhi ya kuwa na mtu kama wewe, nafanana na wewe hata kwa theruthi. Kuna kipi cha kunipa mpaka mimi niridhike zaidi ya shombo na nuksi kwenye maisha yangu? Nimejishusha maskini ya Mungu ili na wewe uonekane mtu mbele za watu, lakini bado huoni thamani yangu, thamani na huruma yangu kwako, si ndio? Okay. Sipo tayari kuendelea kuwa na mtu maskini wa kila kitu. Kuanzia leo, kila mtu afate ustaarabu wake. Namba yangu ifute, namba yako wewe naifuta. Kwa heri. Opa. Kwa pesa. Yani, unajua kunifurahisha. Yani, umefanya siku yangu imeenda vizuri kabisa. Sasa baadaye nitakupigia. Okay? Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu ya mapenzi, akawaza kubomwa na sio kujenga sababu ya mapenzi. Akamini kuitwa baba kwa kumo wangumba sababu ya mapenzi. Akalala njeri chakuwa na chumba sababu ya mapenzi. Mapenzi, mapenzi kigeugeu, mapenzi. Unampenda haoni. Mapenzi, mapenzi vice versa, mapenzi. Anekupenda haoni. Naomba kuanzia leo, ukiwa unatoka wewe unatoka na simu yako. Usije kaniletea mabalaa mimi hapa. Kwa nini unasema hivyo? Si huyo anamuendekeza? Unaona ndio kila kitu katika maisha yako. Husikii, huona wala haupepesi macho kwake. Yaani mimi natukona kwa sababu yako wewe. Natolewa kina onekana naficha siri zako wewe kweli? Yaani najiuliza hata sijui nitapata jumu mwaka gani. Steve anakupa nini hapa? Kwani kasemaje? Katika dunia hii, sahau kama uliwahi kuwa na karibu na mtu anayeitwa Steve. Usinipigie simu. Usinitumie SMS. Wala kunijulia hali. Kiufungu mimi na wewe tumeshamalizana. Maana siwezi kuwa na mwanamke asiyejitambua. Usikishie kama alivyo. Usipunguze wala kuongeza. Ukipunguza najua. Ukiongeza najua. Huyo ndo Steve. Maradhi na nohino.
Hivyo unaenda wapi? Naenda kwa Steve. Hey, wasalimie tena, safari njema. Kwa Steve gani usiongeeta mkononi? Samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taitafuta. Samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taikumbuka. Samani yangu. Mama Dolisi. We Mama Dolisi. Abe. Njoo bwana. Njoo bwana. Njoo tujadiliane hapa, tuyazungumze, mipango ikae sawa, kila kitu kiende sawa. Nadhani unafahamu. Ndiyo unafahamu. Unajua Ah, hapo unakimbilia bahasha nayo ya nini hiyo? Hebu tulie basi kwanza, acha hiyo bahasha bwana. Ah, hapo mimi ndo unaponikela mimi sasa. Mimi nimekuita tuzungumze. Unaanza kukimbilia basha, unaikimbilia yani kuku wako mwenyewe. Maana hati ya nini? Hai ndio mavuno, hai ndio matunda ya kumlea binti yetu vizuri. Sawa. Sisi tukae tuzungumze hapa. Tujadiliane. Tutapata mwafaka, barua utaichukua, utaisoma, utaiangalia na wewe nini. Unakuja unakimbilia kimbilia barua vipi? Kwa kama mtoto mdogo bwana. Sawa. Umeniambia kama Dolis kaitoa barua. Lakini sijui ni nani alonita barua. Hata hujaniambia. Eh, kweli. Hapo hapo nilisahau mke wangu. Katika unajua naye mimi binadamu. Binadamu jinsi tumeumbwa kusahau sawa. Naye mwenyewe mke wangu unajua mimi kichwa changu bwana kidogodogo hiki. Yaani kinakuwa na mambo mengi. Kwa nilijisahau. Mwanetu bwana kachumbiwa na mtoto wa mzee Chivalo. Na mzee Chivalo. Mtoto wa mzee Chivalo. Mzee Chivalo? Ndio. Huo mjumbe mzee Chivalo. Mzee alikuwa anakaa bondeni hapa kwa mwenyekiti wetu wa zamani kule miaka 20 iliyopita. Mzee alikuwa maarufu sana kwa kulima miwa hapa. Alikuwa anaitwa mzee Miwa. Umjui? Aha. Nimeshamkumbuka. Alikuwa anapenda kujiita Mr. Sugar Cane. Huyo. Mimi nataka kushangaa umemsahau. Umemsahau hapa mzee Chivalo na yeye. Basi yeye huyo. Mwanae ndo anataka kumuua binti yetu. Sijui upo hapo. Sasa kama wewe ndio baba na mlezi katika hii familia, umelichukuliaje hilo jambo? Kangu bwana naye. Vitu vingine unazungumza za utoto ujue. Wewe unazungumza ujue utoto. Kwa nini sasa? Unajua wewe mama. Sawa bwana. Kama sasa kama wewe mama na mimi baba, kuna vitu vingine lazima ujiongeze. Wewe unafikiri mimi nitalichukuliaje? Mimi nimelichukulia kwa uzito wake. Nimeichukulia kwa mapana na marefu yake. Tena kwa ukubwa wake jambo lenyewe jinsi lilivyo. Ndio maana nimekuita hapa tujadiliane, tuzungumze. Mimi nimelipokea kwa mikono miwili bwana. Kwa sababu mzee Chivalo mimi namjua. Namjua yeye pamoja na familia yake na ukoo wake wote. Wote naujua. Lakini kikubwa zaidi mzee Chivalo kifedha yuko vizuri. Sio, umenielewa? Sasa sisi tunatoka kwenye maisha ya umaskini. Tunatoka sisi kwenye maisha ulofa. Tunatoka kwenye maisha kuombaomba mke wangu. Tunakwenda kwenye maisha ya kati. Manake na sisi watu watakuwa natuzungumza vizuri. Kwa hiyo mimi nimelichukulia bora, jambo bora kwangu. Hapo umenielewa hapo? Ngoja basi na mama nani, tulia basi kwanza. Hii babasha mbona unaikimbilia sana? Mimi nimekuja nayo, utaisoma. Sasa wewe kila wakati umekuja umekimbilia basha. Sasa hizi tunazungumza unataka basha. Haya, shika basi. Sitaki basi. Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu mapenzi. Akawaza kubomwa na sio kujenga sababu mapenzi. Akamini kuitwa baba kwa kumoa ngumba sababu mapenzi. Akalala nje licha kuwa na chumba sababu mapenzi. Mapenzi kigeugeu.
Hello? Hey, umefika wapi? Nakaribia kufika. Basi sawa. Fanya upesi maana unajua tena najiandaa kutoka. Sawa, nakuja. Haya poa. Samani yangu kwako, samani yangu. Ipo siku taitafuta, samani yangu kwako, samani yangu. Ipo siku taikumbuka, samani yangu kwako, samani yangu. Ipo siku